السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Karibu katika channel ya Dimo TV. Channel ambayo inakuletea maudhui ya aina mbalimbali zikiwamo darasa za tiba asili. Leo nimependa kualiteni darasa ambalo nitawaelezea au kuwafunza namna ya wewe kuweza kumtibia mtoto aliyeathirika na tatizo la kuumwa kwa kifua. Kama wewe una mtoto wako ambaye anayesumbuka na tatizo la kifua la mara kwa mara, tatizo hili kwake yeye limekuwa ni tatizo sugu ambalo halisikii dawa wala halitibiki kwa muda ambao ushachukua toka muhangaikie katika swala la matibabu. Kuna watoto ambao wanasumbuka na tatizo la kifua iwapo inapofika katika mida au msimu kama wa kipindi cha baridi, basi husumbuka sana tatizo la kubanwa na kifua na matokeo yake kutokewa kama na tonsils, bimana madonda ya kooni, na hupelekea kukohoa mara kwa mara kwa mtoto huyu. Na hii dawa si kwa mtoto tu, hata kwa mtu mzima ambaye ana tatizo la kifua, basi dawa hii kwake yeye inaweza ikamtibu na kumuondolea adha na tabu ya tatizo hilo. Kuna vitu ambavyo wapaswa wewe uweze kuviandaa, na baada kufanya maandalizi ya hivi vitu ndipo utakapoitengeneza hii dawa kwa ukamilifu kulingana na maelezo au na maelekezo mimi ambayo nitakayokuwa nimeyatoa. Kitu cha kwanza ambacho wewe unatakiwa ukitafute, kwanza tafuta asali. Uhakikisha asali yako iwe ni mbichi kabisa, yani iwe ni asali original, so ile ambayo labda umefanywa uchakachuaji, yani imebadilishwa kaongezewa labda vitu vingine vya ziada. Kwa tafuta asali iliyokuwa mbichi ambayo ni nzuri. Kitu cha pili, tafuta limao. Kitu cha pili, andaa limao. Baada ya kuandaa limao, kitu cha tatu, hakikisha kwamba unaenda kutafuta magadi ya asili. Tafuta magadi ambayo hajaingizwa kiwandani, bimana magadi ambayo ni ya asili kabisa. Kitu cha nne ambacho yapaswa ukitafute, tafuta tangawizi ya unga. Tafuta tangawizi ya unga, kitu cha nne. Kitu cha tano, itakupaswa wewe uweze kutafuta unga wa pilipili mtama. Kitu cha tano, itakupaswa wewe utafute unga wa pilipili mtama. Kitu cha sita, katafute unga wa habati soda. Nenda katafute unga wa habati soda. Huu unga unapatikana katika maduka ya dawa za asili au maduka ya dawa ya Kiarabu. Katafute huu unga. Hivi vitu vitano nimekuambia: asali, nimesema tangawizi, nikakwambia utafute limao, nikakwambia utafute unga wa habati soda na unga wa pilipili mtama. Baada ya kuvipata hivi vitu vyako vyote sasa kwa ukamilifu, yani ushakusanya vitu vyako, basi hakikisha kwamba unachukua asali kiasi kama cha kikombe cha chai au robo ya asali. Katika kiwango cha robo ya asali, uhakikishe kwamba unaweka kipande cha limao kimoja. Sasa hapa katika makadirio limao inategemea, kwa sababu limao ina ukubwa tofauti tofauti. Sasa sijajua wewe utakapoenda kufanya manunuzi ya limao utapata limao kiasi gani. Ila fanya makadirio kwamba maji ya limao katika robo ya asali isizidi kama vijiko viwili. Yaani maximum iwe kama vijiko viwili vya maji ya limao. Baada ya hapo uingize kijiko kimoja. Yaani uingize kijiko kimoja cha chakula cha unga wa habati soda. Kijiko kimoja tu kitatosheleza. Na baada ya hapo ingiza unga wa pilipili mtama. Unga wa pilipili mtama utaweka robo ya kijiko cha chakula. Utaweka kiasi kichache kwa sababu inawasha. Na baada ya hapo utaweka na unga wa tangawizi kiasi cha kijiko kimoja. Huu mchanganyiko wa vitu vyako vyote hivi ambavyo ni vitano utakoroga vizuri sana. Koroge, ukishamaliza
kukoroga basi au kuchanganya ule mchanganyo wako wa vitu hivi vitano ambavyo nilivyokupa maelekezo yake, basi uanze kutumia katika matumizi ya kula. Kama ni mtoto mdogo, unahakikisha kwamba asubuhi unampa kijiko kimoja, mchana unampa kijiko kimoja, na usiku unampa kijiko kimoja. Kwa hiyo dozi yake itakuwa inakwenda katika muundo wa awamu tatu ndani ya siku moja, yani asubuhi, mchana pamoja na jioni. Utafanya matumizi mara tatu kwa siku moja. Utapeleka hii dozi yako au utaifanya hii dozi yako kwa mtoto wako kama wiki moja, umtazamie yupo katika hali ya namna gani. Ila ni dawa ambayo mimi mwenyewe naitumia sana katika kutibia watu. Kwa hiyo nimekupa kama faida ya kuweza kusaidiana kwa namna moja ama nyingine. Halikadhalika, kama wewe mtu mzima ambaye unasumbuka na tatizo hili la kifua, yani kifua kubana, kama vile labda watu ambao wanafanya shughuli za saluni kwa kunyoa, basi zile vumbi vumbi za nywele zinapelekea mchafuko wa kifua, au anafanya kazi sehemu ambapo kuna vumbi, basi tumia dawa hii kwa kuwa unailamba. Kama ni wewe mtu mzima, basi kula vijiko viwili. Asubuhi vijiko viwili, mchana vijiko viwili, na usiku tumia kwa vijiko viwili. Kwa wewe mtu mzima, ila kwa mtoto mdogo mlambishe kijiko kimoja cha chakula. Na huyu mtoto awe na umri wa kijiko kimoja, awe na umri ambao unaanzia labda kama ni mwaka mmoja, miaka miwili kuendelea. Ila chini ya mwaka mmoja, basi mpe yani kiasi kichache ambacho kwa wewe mzazi utafanya makadirio. Kiasi kichache tu cha kijiko, kwa sababu ni dawa ambayo ni kali. Utampa hii dawa na itamfaa na itamsaidia zaidi hata kumponesha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia hizi dawa. Ila uhakikishe kwamba unavipata vitu vyote hivi nilivyokupa, na ufanye mchanganyo wake kama nilivyokuelekeza. Usizidishe hata moja wala kupunguza. Ukipunguza utakuwa umeharibu dozi, na ukizidisha vile vile utakuwa umeharibu dozi, ila huenda ukaharibu nayo ikaleta athari au madhara. Kwa mfano, kama ukizidisha pilipili mtama, inaweza kaleta madhara makubwa sana kwa sababu inawasha. Kwa tumia matumizi katika njia hii au katika namna hii ambayo nilikwambia, na ufanye mchanganyo uliokuwa mzuri sana kama ambavyo mimi nilivyokupa maelekezo. Kwa leo mimi sina la ziada. Ikiwa wewe kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu hii, ili uweze kupata mwendelezo wa darasa zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Na kama ni wewe pia ni mshiriki pendwa kabisa wa channel yetu, labda una jambo linakutatiza au una swali lolote ambalo unataka uulize, waweza kunipigia simu na ukaweza kuniuliza kupitia namba zangu za simu 0714927098 au 0754852596. Ni wako Maalim Sadiki Kombo. Wabillahi taufiki, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.